Oilers watakutana na Black Blood for the semi-finals. The Floodlights. Impala wakutane na Nondis. USIU wakutane na Daystar for the Varsity Derby. All Varsity teams zikicheza inakuwaga derby. Then JKUAT wakutane na Zetech for the Thika Road Derby. Karibuni sana kwenye Rugby Nare, na kama uja subscribe, gonga hiyo subscribe, like hii video, alafu unaweza niambia comments zako as we go, na nataka tuangalie easy games and what tuta expect hii weekend. Oilers watakutana na Black Blood kwenye semi-finals za Floodies. Oilers last weekend walikuwa the underdogs to some people, to some walikuwa favorites versus KCB. Now they are the overwhelming favorites kwa hii game versus Black Blood, na wako expected to make light work of Black Blood, wa brush off, wapige virahisi na washinde hiyo game. As the overwhelming favorites, pressure iko on them to deliver, despite the fact that Black Blood to some people hawako on the level of Oilers. Black Blood on the other hand walipiga Queens beyond expectations. Nilijua Black Blood wako na a good team. In fact waliplay a first and second string players, so a mix of their best team, their starting team and their developing team, na nili expect itakuwa close, but wali make light work of Queens despite the fact that wali make many errors za lineouts na some handling errors. Still walipiga Queens with a decent margin. In fact that was a very big margin ukiconsider hawa ni Queens. Now kwa hii game na from history tunajua Black Blood wanakonga na hiyo game moja yenye huwa wana over execute, huwa wana over deliver versus a big team. Game yenyewe ni hii. Oilers wanaenda kukutana na a very aggressive Black Blood, na ukiconsider coach wao a very good coach, Bernard anakuwaga a master tactician. I think akona habit ya ku-execute a big team, na ukiconsider last weekend hakuchezesha his all-star team, his main Kenya Cup starting lineup. Na this team around I think atatupatia a starting lineup yenye itaenda kudeal na Oilers, his best starting lineup, na as long as wa make sure wana pressure Oilers na wanacheza the game in Oilers half, I think Black Blood has what it takes. In fact most people wanasema ati Oilers watachukua hii game. In my opinion, hii game I think Black Blood has what it takes. Juu watakuwa underestimated na Oilers because they are the overwhelming favorites. From that performance ya last weekend, Oilers wako expected lazima wa execute hii game. Na Blood on the other hand, nimeona venye wanacheza as a unit. As individual players, I think Oilers they are the favorites, but as a playing unit I think Black Blood wako na a big chance. Now I favor them kushinda hii game by 1 point. Impala versus Nondis, hii ni Ngong Road Derby, na ujue the thing with derbies, both teams wanataka hizo bragging rights za kukua the top dog wa Ngong Road. Na ukiconsider these two teams wamekuwa na massive wins on day one, pale hivyo Impala wakipiga Mwamba in overtime, ile time when it mattered most they came through. Nondis pia walipiga Strathmore Leos, a very good Strathmore. Strathmore jo wamesign Amon Wamalo wa juzi, na Amon is a really good player. Aliingia hapo fullback na we saw his impact immediately. Alikuwa ana rampant, but still Nondis walipull it through. Na nikiangalia game ya Nondis, I think hizo fumbles ziliwa affect, zili break momentum yao. Walikuwa na momentum flani yenye if they executed hizo opportunities walikuwa nazo, wangepiga Strathmore with a massive gap
wangewapiga with more than like 20 points, but every time wakifika huko kwa 5 maybe kwa 22, saa zingine wana fumble, wana break your momentum, wana lose possession. Kwa hii game wakifix hizo errors and execute hizo chances zao zote, wa make sure wakifika lazima watoke huko na points, wasifumble. Na I think just because hiyo ilikuwa game ya kwanza ya 15th of the season, hizo errors ziko expected. Game ya pili I don't expect watamake hizo errors, na saizi I think wakifika, as long as wacarry on your momentum na wa execute, I think Impala watakuwa na siku mrefu. They might struggle, they might lose by a huge margin. But on the other hand, I think Impala, ukiangalia the way they played last weekend, that shows you that niliona defense yao wanaabsorb hiyo pressure. Despite the fact that Mwamba walikuwa na runs zingine, hizo plays zao, I think in terms of tactical execution, Mwamba walikuwa better than Impala, but still Impala wali manage ku counter na kuweka hizo kicks za ku transfer hiyo possession towards the half ya Mwamba. Wakifanya hivyo kwa hii game, wa make sure wanacheza kwa half ya Nondies, wata remain in the game na watakuwa na chance ya at least to stay in the game, even win the game, because it's a derby at the end of the day. Hapa hivi it's not a regular game. Hii si game ya kusema Nondies wako na better players. I think hii ni ile game yenye inaweza enda either way, as long as Impala wa make sure wana break momentum ya Nondies, because tuliona wakifumble Nondies hawata execute. So wa break your momentum na wa make sure wanacheza kwa half ya Nondies, maintain your pressure on Nondies, msiwache wakuwe comfortable, watakuwa competitive. Otherwise hii game ndaipatia Nondies by a big margin ya 10 points. In a derby 10 points ni mingi, so I think Nondies will take that game. Now for the varsities, Daystar walishinda game yao ya last weekend versus Mean Machine, but I thought walilegeza kamba mapema. The moment waliscore hiyo try from an intercept, of which intercept is luck. Hiyo sio strategy. As much as intercept ni risk taking, unaweza ende intercept knock on alafu upewe kadi. It's not really tactical, ni luck. Then wakapatia Odongo convert. Atujui, we don't see Odongo as a kicker. Now I thought hiyo moment nilidhania hapa hivi wamelet guard yao chini, na eventually iliwa cost, cause ukiangalia players wa Daystar that moment you can realize like waliona kama Odongo is kicking conversions early in the game, the first try tumetinga tu saizi na yeye ndio anachukua conversion, then hakuna haja ya kujikaza, hii game itakuwa rahisi. Na wakalet guard yao chini subconsciously, and then Mean Machine they found a way to bounce back kwa hii game. Na if wali execute hizo penalties walikuwa nazo, kuna chance wangeshinda hiyo game. Ukiangalia kika wao alicontrol hiyo game fiti, kukick for territory, kuconvert hizo penalties, na kumbuka walitinga from a kick and chase, na Mean Machine wakastay in the game. Now if hiyo sio concerning kwa Daystar, I'm concerned for them. Wanafaa kuwa concerned that Mean Machine wali stay in the game. Now Daystar versus USIU, Daystar niliona wako na hiyo intensity, wako na intensity ile ya a big team. So ukikompare na USIU waliponea kupigwa na Stallions. In fact at the end of the game walidhania wameshinda game, na pia walikuwa na chance ya kushinda hiyo game, but kicker akamis a straightforward kick, then wakaend up ku lose. USIU wakachukua hiyo game. I don't expect watakuwa a problem for Daystar. Now Daystar last weekend walilegeza,
walilower their guard versus Mean Machine, and Mean Machine almost won that game. So I expect Daystar wa execute USIU with a huge margin to bounce back, cause it's worrying that Mean Machine walikuwa competitive versus Daystar, na kama sio concerning kwa Daystar, I think I will be concerned for them juu walikuwa nafaa kupiga Mean by like 30 points, a difference of 30 points, but Mean Machine were close enough. In fact, they could have taken it kama walicheza fiti. So Daystar, it's worrying, but naweza sema hiyo ilikuwa game ya kwanza. So hii game saizi I expect them to beat USIU with a huge margin for them to bounce back na to make sure hizo worries zimekuwa quashed. Then kuna Thika Road Derby, JKUAT watakutana na ZTech. Now JKUAT na ZTech wamekuwa kienda back and forth, home and away. JKUAT wakiwa home wanapiga ZTech, ZTech wakiwa home wanapiga JKUAT. For the entire last season hivyo ndio ilikuwa, na JKUAT ndio walishinda more games versus ZTech just because most na hizo games zote walishinda walikuwa home, zilikuwa JKUAT. Now this team around watakuwa in a neutral ground, na ukiangalia game ya JKUAT walicheza versus Impala Swarras. Na the Swarras, they barely put up any type of offensive, so I don't think JKUAT was trained in that game. On the other hand, ZTech walicheza versus KCA, na KCA walicheza fiti in the first half, then I think waliachilia game in the second half cause ZTech walikuwa wanatinga tries virahisi. Yani line break hata ikuwa na effort mingi. Kidogo pass 2-3 washa line break, washa fika wametinga, ika-end up 50-19. Now in this game I don't think itakuwa similar, itakuwa very competitive. I think JKUAT na ZTech wataput up a nice game, na they are good teams. So for this one naweza sema in a neutral ground I think JKUAT have this game juu niliona despite the fact that Swarras they are not a formidable opponent hiyo design, they still played hard, walijikaza unlike KCA in the second half because waliachilia game kabisa. So naweza sema JKUAT versus ZTech kwa neutral ground, I think JKUAT they have the edge, they have the tactical advantage over ZTech. ZTech wako na individual players wanoma, but as a unit I think JKUAT has it. So ndapatia JKUAT by 5 points. Sidhani itakuwa blowout, itakuwa by 5 points. Yeah, hizo ndio predictions za mine. Like, share and subscribe. Niambie comments zako hapo hivyo kwa comment section hapa hivi. Kama huja subscribe, like your video, na chikiane on the next one.